Salama? Salama kabisa. Niko na bosi umwa. Uwe rafiki yake bosi. Ni ndio rafiki yake. Bosi ana roho nzuri simone hivi. Mambo. Kakusalimia bosi, si umemwona? Oh, rafiki yake bosi. Kasalimiwa. Dada itika unasamiwa na mtu mwenye hela bwana afuna na nilio. Paki hapa, paki hapa kwa mtu kama wewe mwenye hela. Sasa hapa si bosi. Unajua mazingira ya huku kwetu bwana tatizo lake watu wanapenda kutupa tu majani lakini sasa bosi wangu usio kabisa. Ama majani siku nitajitolea kuyafieka fieka mbali nitakalia sana. Bosi nitoke kwa hapa bwana aufunguki. Ah tulia basi. Uagize kabisa mwanzo. Bosi sema gari yako ina raha. Wewe unanipakia pakia hata ukenda zako sehemu kutembea tembea. Ya tunakuja. Eh? Unasema? Eh. Hamna shida bwana bosi. Bosi. Bosi kafunga. Sasa bosi kasema tuende mgawa gani? Hapa mimi na hisi tunzetu kwenye mgawa kule chini pale. Hapo napika kuku na nyama pale pale, unajua? Sasa bosi atatoa hela. Huyu bani. Hapo na vumbi. Vumbi yani la Kongo au? Yule ndio timu ya vumbi timua ya Diamond yule na Laivani ndio wewe. Nilikuwa natumulia gari bwana. Wamekuibia. Sasa unaniona? Ndio. Hapa bosi akitoka. Yaani akitoka tu bosi cha muhimu cha kumwambia. Si ndio msina alikuwa anamtaka bosi. Sawa. Bosi. Bosi. Bosi usio. Kama unamtaka mwanamke. Yaani hata ukisema unatutaka wote ya mimi na yeye. Yaani yule bosi bwana umempata hata ukisema nataka mimi. Pia ni wewe tu. Wewe sikia wewe hauna nyama nyama mimi na nyama nyama. Bosi mimi na nyama nyama. Bosi ameshasema namtaka. Basi ndaika sonada. Dada. Dada. Mambo. Bosi anakutaka. Bosi anakulaa. Bosi wangu. Ona gari yake ile. Gari yake ile inaitwa Lamborghini. Lamborghini. Wale tu amka. Bosi bosi kalewa. Mwamba huyu hapa. Baba mmoja anjua. Nende nende ndio yule. Ndio yule kama mjani wa ndugu anasema matima na marongo tena. Dada. Dada. Wewe na umekaa kaa dada milela yako ya leo wazunguka huko na makaburi kaburi. Wewe bosi wewe tukakutaka unatufanya sisi tunataka tukose kazi. Sasa ndio kitu gani ambacho unafanya wewe? Dada mwenyewe mbaya. Wewe na ni ha. Bosi. Ah, lulu. Oh. Ah, lulu.